nyekundu na njano kama hivyo na Hapa mimi ndio. Shii. Wangu ukichagua rangi nzuri na mshono mzuri ndio unapendeza. Unajua hiyo? Rangi mtu damshi. Jamani, sikilizeni. Hapa hatumishani. Yaani kama unaona tofauti bora tu uzungumze usikike. Tuvae nyekundu na topi ya njano. Njano. Hapana. Hapana kwa kweli siwezi. Sikilizeni. Hapa ushauri wangu mimi naona tushone zambarau. Basi tule niwaambie. Yaani hapa kumaliza mzozo. Tushone kijivu. Ka! Kijivu shoga. Tutachia kwa mbono. Nimewasikilizeni. Sasa nisikilizeni na mimi. Mimi napendekeza kila mtu ashone mshono anaoutaka. Rangi anayoitaka. Kasoro mshono wote tufanane. Mpo? Ha? Kweli idea nzuri. Bora hivyo mzangu. Weusi tuvae vyetu, wapo achague rangi yao. Ukitaka sauti yako isikike, nenda kapige kura siku ya uchaguzi.